tunataka Mkenya yoyote anayefahamu mtu ambaye amefariki aweze kutuambia, na tuweze kuwa na hiyo ripoti, kwa sababu sisi tumeuliza viongozi wa serikali walio kule na wamesema hakuna mtu amefariki. Huu ndio halisia wa mambo. Maiti ya Wakenya waliofariki kutokana na njaa. Watoto wa mingi ndio amekufa. Hata wamama, wamama watano ndio ameenda. Leo kijana moja ndio saizi amebariki. Hata saizi bado nalala kwa shauri ya njaa. Na waliosalia wanakodolea kifo macho. Kisa na sababu ni baa la njaa. Ni jambo la kusikitisha kuona taifa kama Kenya miaka 50 baada ya uhuru Wakenya wangali wanafariki kutokana na njaa, huko serikali ikivalia miwani ya mbao swala hili. Kama unajua mtu amefariki na pingine hao viongozi walio kule chini wafahamu, tafadhali tuambie, kwa sababu tunataka kujua nani alifariki na ni kwa nini alifariki na kuna chakula katika nchi yetu. Bila shaka ni hisia ambazo zimewaacha Wakenya wengi, hasa wale wanaendelea kuathiriwa na baa la njaa vinywa wazi, wakijiuliza, je, tunaishi nchi moja na viongozi wa serikali yetu? We have failed to plan, coupled with corruption. I have absolutely no problem in talking about this. I say it everywhere I am. Every time we have a drought, it's an opportunity for people to make money. The numbers of malnourished children are going up. We are also seeing increased number of cases of measles, for example. So overall, I think we are facing a critical situation. Mapema mwaka huu idara ya hali ya hewa ilitoa tahadhari kwa mvua huenda ikakosa kunyesha, na hivyo basi kuona umuhimu wa kuweka mikakati ya kukabiliana na hali hii, lakini kama ilivyo desturi iliishia tu midomoni na hakuna hatua zilizochukuliwa. Na sasa lilosalia ni vijisababu tu, huku Wakenya wakiendelea kufariki. Viongozi wengine wangependa kutumia chakula na pia upeanaji wa chakula kama jambo la kisiasa. Chakula kipelekwa pande moja inamaanisha kura zinaongezeka za kiongozi fulani. Ni siku moja tu imepita tangu mashirika na kampuni za kibinafsi zilipojitokeza na kuwataka Wakenya kutoa msaada wa fedha kwa Wakenya wanaoathiriwa na njaa, na kufikia sasa zaidi ya shilingi milioni 15 zimeweza kuchangishwa. Mpango huu wa Kenya for Kenyans unatazamiwa kukusanya zaidi ya nusu bilioni kwa fadhili waathiriwa wa baa la njaa humu nchini. Mwanaisha Chizuga, KTN leo.